Naam, na watu wanne wameripotiwa kuaga dunia katika matukio tofauti kufuatia mikasa ya moto katika kaunti za Nakuru na Kakamega. Kwenye tukio la kwanza lililojiri katika kijiji cha Nyakairo eneo la Naivasha, watoto watatu walifariki usiku kwa mkeleo baada ya moto kuzuka kwenye nyumba walimokuwa. Katika tukio la pili, mtoto wa miaka miwili pia alifariki baada ya kuteketea nyumbani kwao katika eneo la Kambi Mwanza eneo bunge la Malava. Viini vya moto hiyo bado havijabainika na Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi. Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Nyakairo eneo la Naivasha kaunti ya Nakuru baada ya watoto watatu kuaga dunia kufuatia mkasa wa moto. Kulingana na Julius Kariuki aliyeshuhudia mkasa huo wa moto, moto huo ulizuka upande mmoja wa nyumba waliokuwa watoto hao na kuenea kwa haraka kufuatia upepo mkali uliokuwepo. Watu wengi walikuja lakini kujaribu hiyo moto ilituzidi. Lakini mimi kwa umbali niliona wanaume wakisema hebu ondokeni endeni kwa umbali. Lakini kwa umbali kuangalia nyuma nikaona wamechoma mtoto mmoja lakini tayari alikuwa ameshachomeka kabisa. Katika kisa hicho mama mzazi wa watoto hao alijaribu kuokoa watoto hao bila mafanikio. Japo ni mmoja tu aliyeponea makali ya moto huo. Hiyo mama nini sababu ya ile nini? Maumivu alikuwa naye hako kwa hospitali. Sasa tunataka msaada ambayo ni kubwa sio kidogo sababu kusika nini mili kama mitatu inakuwa ni gharama. Mwakilishi wadi wa Naivasha Mashariki Stanley Karanja ambaye alisikitikia mkasa huo ametoa wito kwa vitengo vya usalama kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto huo. Kwa hivyo mimi kijapo ya kwanza ni kuomba we want to see serikali kwa mkono yake. Ikija hapa iangalie ifanye uchunguzi ili kama ni mtu amefanya hiki kisa. Kabla hata maziko hayajepagwa huyo mtu awe ndani. Kwingineko mvulano wa miaka miwili ameaga dunia katika eneo la Kambi Mwanza eneo bunge la Malava County ya Kakamega baada ya kuteketezwa na moto kiasi cha kutotambulika. Na nilikuwa nasikia tu akilia wanaita jina la mtoto. Na wakati niliuliza na Sara ako wapi, nikapika kwa simu ya Sara. Kaniambia hapana. Vijana wameshika Sara wamemweka huko nyuma na mtoto ako ndani na nyumba inachomeka. Hata hivyo juhudi za kijakazi huyo mtoto huyo kumokoa hazikufaulu. Huku kijakazi huyo akifaulu kutoweka kupitia kwa dirisha. Kaanza kushangaa shida ilikuwa nini. Kaanza kutafuta msichana wa kazi anakuwa na mtoto. Sikumuona. Kulingana na wakazi moto huo uliteketeza mali ya mamilioni ya pesa. Huku chanzo cha moto huo ukiwa bado haujabainika. Ninaomba serikali yetu ya kaunti ichukue chukumu. Tuone vile Sara atasaidika. Maisha yake iendelee kama ni kujengewa nyumba, achengewe nyumba, alafu tena serikali itusaidie ikaramia matanga ya huyo mtoto. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.